Upasika, kazika. Sasa. Bana sio sana. Na utakapotambua ukweli wa Mungu, ambao wanadumia kuhama. Na katika kweli yako. Na vye tima kwenda kwa roli yako. Haleluya. Na vye tima kwenda kwa roli yako. Kwenda kwa ukweli wa pendo, si kazi rahisi. Lazima tumangane. Maana ulimwengu huu umejaa machafuko. Na watu wamekataa ukweli. Hebu ngoliete. Kwani sisi mwombe yenda atitiko. Hayuko agora roli. Huko kwa msidi kuta. Na ndio siku moja mimi wanaeleza watu. Unaona maombi ya hapa. Nikishaenda nifanye maombi. Isha milungu ya asha tabonya bata. Yadasia. Na kwa sababu neche nimekuwa nikikama nayo. Neche nimekuwa nikivika nayo vaka. Neche nimekuwa nikivika nayo wami. Simeanguka. Maana asha pengine wengi waliwawa na kimboro. Sasa meza. Umuamu kwa sikira hii unabona. Muna abona usimanya nivata. Hiu niki. Hiu. Atakone atanabia bona hajeka na kumoni vii. Uguya asia kutu. Dada nivata kukonifaye wanabia. Hata. Nabia sikira uru. Wala uu. Nivata. Ngeza kudini konye na kitu. Hayata. Mano amanya kutu. Onde kanego kirongo chake cha mbeva cha mkomba wa mbeva ukambira pochini ni meta ubaenda. Bwana sasa. Ubonba? Sasa wanarudi. Wanaanza tena wanaanza kutafuta manabii zao. Waje wainue yale madhabahu te. Ah nini mimi nakwambia ile mambo inafanyika. Haleluya. Bwana zungumza mambo ya kukauka miti. Ndugu kusha ndugu kwa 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 ama munafikiri kitu nazungumza na mastori hebu vuka kidogo kwa kwa kusha ndugu kwa kwa hiyo miti limaliza watu Bwana Yesu niko baba hakika tangu mimi nimezaliwa kulipokuwa ni mkuu hapo kwa babu yangu na ulikuwa mkubwa sana tukiuchoma au chomeki. Lakini apostoli alipokuja yeye hata ilichukua hata ikumaliza mwezi kisha kabisa hata ukiambia sahi kulikoko na mkuyu uwezi kujua. Amen. Bwana Yesu niko baba. Amen. Bwana Yesu sana. Sasa unaona yale madhabahu yakishavunjika kabisa watu wanapata nini? Amani. Haleluya. Amen. Lakini watu hawataki hivyo. Watu wanaleta matairi wanachoma. Wanafanya nini wanachoma? Haichomeki. Maana ni miungu, ukishamu ni wende connectiwa na maji. Hebu mkabaa moto. Ile miti inapandisha maji moto inazidi. Sasa. Na ukienda kwa hiyo miti, makaburi ni sio makaburi, mkuta makaburi gani? Yako karibu 9. Eh? No. Kwa hiyo nini? Na kila na wakati nilinda nikavunja hizo nini zikaharibika. Amen. Ndio vita ikawaka. Na hiyo huduma unaiona. Amen. Hiyo huduma ukiona hapa tumeanza kwa pango huko. Ndio unaona miujiza mingi wana na nikauliza Mungu nitaenda wapi? Akaniambia sasa usikae hapa. Nenda town. Nikaacha hivi nyumba ndelelo sende tena mnyama. Tukaanza kuingia kwa nyumba nyingine huko. Baada sasa. Na baada sasa tukarudi wapi? Kwa mbeza sabana sikazi ni wana kanyambia hapa nilikuambia ukaya hapa. Amen. Nitaleta watu kutoka mbali kutoka karibu. Amen. Na nitaleta. Amen. Kwa kwa sasa sina hata dururu vyombo usiulize nitaleta. Amen. Pana siyo sana. Ndio unaonaga hii huduma haitakaki haraka. Kakunde kwa kana mujisa kwa kukunde mujisa kwa haraka mikini bana tenda. Tenda bana nilio nuwane mkono wako. Ah. Tulia. Upimwe. Gero kwa kujile kukucha shikadini. Kukucha.
konucha shimadini huhunjo gala kwamba ndio kazi gano nokuko kamara noko jinjo ukae sawa sawa na Mungu anataka. Nataka hapo chini nasema nini, hebu nisomee hapo mama Ian.